Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri, siku njema ambayo ametujalia na ametupa uzima na afya, na naamini hata wewe uko salama, na naamini Mungu anaendelea kukutunza. Ni siku nyingine tena ambayo tunakutana katika kipindi chetu cha My Journey. Yaani ninamaanisha kipindi cha ushuhuda wangu. Mahali hapa tumekuwa tunajifunza vitu vingi sana kutoka kwa watumishi wa Mungu tofauti tofauti ambao wamekuwa wanashare na sisi safari zao za maisha, wokovu, huduma na vitu mbalimbali kama hivyo. So nichukue nafasi hii kukukaribisha sana, na kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata miendelezo ya vipindi vingine vinavyoendelea katika studio zetu za SEIC TV. Karibu, utakuwa pamoja na mimi, naitwa Happiness Africano na Mungu akubariki sana. Mahali hapa siku ya leo tumetembelewa na mtumishi wa Mungu huyu ambaye nitamkaribisha, atajitambulisha, anaitwa nani, ametokea wapi, halafu tutaendelea kusikia vitu vingi sana kutoka kwake. Mtumishi wa Mungu, karibu. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Karibu. Asante kwa kunikaribisha. Amen. Unaweza ukatuambia majina yako ili watazamaji wetu waweze kufahamu? Ndiyo, mimi naitwa kwa jina ya Pastor Kabonwa Mvano Marcel. Yaani natoka hapo Kongo na kuja hapa. Na mimi nasimamia kanisa letu la SEIC. Niko hapa pale overseen, yaani mkifaransa sisi tunaita representant, yaani msimamizi wa SEIC pale Kongo. Na inaonekana pale kwetu Kongo Kalemi ndio makao makuu ya SEIC, ambayo itakayotumika Kongo yote nzima. Okay. Na ni mara yako ya kwanza kuwa Tanzania? Ndiyo, kweli ni mara ya kwanza kufika Tanzania. Mimi sijawahi kufika Tanzania. Niko mgeni kufika mahali hapo. Na umeona kuna utofauti gani kati ya Kongo na Tanzania? Ndiyo, utofauti uliopo ni kufatana hali ya maisha tu. Kwa sababu maisha yetu ya Kongo ni mabovu kuliko maisha hii hapa Tanzania. Maisha ya Tanzania iko rahisi kwa sababu tunaangalia kule kwetu Kongo, uchumi ni wenye kuharibika, kila kitu kinaharibika kufatana na vita ambayo iko nafanyika kila wakati. Watu hakuna maendeleo. Hata gisi ya kuweza kula chakula inakuwa vigumu. Watu wanakula mara moja. Maisha yameharibika. Hakuna gisi ya kuendelea. Lakini hapa Tanzania naona kitu ambacho hiko ni nchi iko salama. Watu wanaishi katika usalama, wanaishi katika amani, na hali ya maisha iko mazuri kushinda maisha kule kwetu Kongo. Ndio utofauti ile naona. Lakini Mungu akituwezesha, kitujalia ile neema, kama amani kirudia kwetu, nchi yetu nayo ni nzuri zaidi kwa sababu ina madini mengi na mali mengi. Na wazungu wametusikilia zaidi wivu, wanatuletea vita zaidi. Kuna watu wanaingiza ile, wanaleta ile chonjo ndani, kuingiza ile basi mambo mengi. Na ndio maana wakongomani hawaendelee, tunarudia nyuma. Lakini kama vita ikiisha, wale wakiacha kuchonganisha, tukijitegemea sisi wenyewe, nchi yetu nayo ni nzuri vile vile. Amen. Karibu sana katika nchi yetu ya Tanzania. Ndiyo. Na tumekuwa na wakati wa baraka kuwa na wewe. Na tangu umefika umefanyika baraka sana kwetu. Na hapo mwanzoni umetuambia majina yako. Ndiyo. Na sasa tungependa kujua historia ya maisha yako. Je, ulizaliwa kwenye familia ya Kikristo au ulizaliwa kwenye familia ambayo ilikuwa haimjui Mungu hapo kabla? Yaani mimi nazaliwa katika kanisa ya Kikatoliki ya Waroma. Tasema kama sisi hatuna hapa juu ya kuweza kuamua, mwenyewe anaweza kuamua ni Mungu mwenyewe. Ndiyo. Yaani nitasema nilikuwa wazazi wangu walikuwa Wakristo katika kanisa ya Kiroma. Ndio hapo nilibatizwa nikakomalia hapo. Lakini kulifika muda
wakati nilipofika wakati mmoja fulani, nilikuwa naenda kwenye kanisa, sikuwa nasikia kitu chochote ambacho wakati wanapohubiri sisikii kitu. Kufuatana na mafundisho ambayo niliyoyakuta mule. Kwa sababu mimi mwenyewe nilijikuta kama niko msomi. Nafika huko wananifasiria mambo mengine. Narudia kunyumba, nabeba Biblia, nasoma, mambo yamebadilika. Nitaweza kuleta mfano kidogo tu. Kwetu wanasema wakati unapoomba mule mkanisa ya Katoliki ya Waroma, wanasema Maria amejaa neema. Yani il est plein de grâce. Marie est pleine de grâce. Na wakati mimi napobeba Biblia naangalia, Marie n'est pas pleine de grâce. Maria a la grâce seulement. Yani kusema kama Maria hajai neema. Maria anajaliwa neema. Yani wao wanafundisha mambo ambayo haina ndani ya Biblia. Na yale mimi naangalia, Maria yeye hajai neema. Mwenye anajaa neema ni Yesu Kristo, ndio anajaa neema na kweli. Okay, kwa hiyo ndio unakia kuona kama ile wakati niliona kama nitafadhali nianze kuangalia namna gani naweza kutafuta njia yangu ya wokovu. Okay. Lakini wazazi wangu walikuwa Wakristo wa Kiroma. Okay, kwa hiyo kipindi hicho unaendelea na dini ya wazazi, nichukulie hivyo. Ndio. Kwa hiyo ulikuwa ukitoka kanisani unapata muda wako wa kusoma Biblia. Ndio. Na ulipokuwa ukisoma Biblia ndo unapata hayo maswali yote. Naanza sasa kupata ile utofauti ya mafundisho yenyewe napata kule kwa kanisa na mafundisho yenyewe mimi peke nayapata ndani ya Biblia. Okay. Na hapo sasa ulikuwa bado hujaingia kwenye nuru ya wokovu. Bado nilikaa sasa wakati niliona kama mafundisho yao hayalingani kufuatana na jinsi Biblia inavyosema. Ilikuwa muda nilikaa tu chini pasipo kuabudu tena, pasipo kwenda kwenye kanisa. Nilifanya karibu hata mwaka mzima. Okay. Nakaa tu namwambia Mungu anijalie neema, anionyeshe njia ili niweze kupata njia ya kweli, njia ya uzima. Okay, na kipindi hicho bado hujaingia katika maisha ya wokovu. Ndio. Maisha yako kabla ya wokovu yalikuwaje? Ulikuwa ni mtu wa aina gani? Labda kama ulikuwa ni mfanyabiashara au ulikuwa umeajiliwa, labda vitu kama hivyo. Kabla sijapata wokovu kutoka katika ile dini ya Waroma. Mimi nilikuwa nafanya kazi, mimi niko huku mnaita daktari. Mimi niko daktari. Nimetunza magonjwa mbalimbali. Hakuna magonjwa ambayo mimi sitaweza kuyatibu. Magonjwa yote yale inatibiwa kwenye hospitali na mimi nitayatibu. Ndio kazi nilikuwa nafanya na ndio kazi ilikuwa inanisaidia kukisia kuweza kimaisha. Na kulikuwa wakati mwingine tulikuwa tunatumia kwa ONG, sisi tunaita organization, international organization. Maonishe mbalimbali, maagence fulani ilikuwa natoka Amerika. Yale ilituletea kwanza urahisi wa maisha kidogo ili tupate kuendelea. Lakini tunasema kontra, muda yao ilikuwa mfupi. Yaani unaweza kukasaini mwaka moja kisha kama kontra inaisha basi mkataba manake. Mkataba inaisha hapo. Unangoja tena siku nyingine hivyo hivyo. Basi hakuna kazi nyingine tulikuwa tunafanya. Isipokuwa hiyo tu. Kwa hiyo ulikuwa umeajiliwa. Kuajiliwa ni kusema nini? Kuajiliwa maana yake ulikuwa unafanyia kazi watu wengine. I mean ni kama vile ndio mimi hapa. Ndio. Au tuchukulie madaktari wa Tanzania hapa. Ndio. Wanaofanya kazi hospitali ya Bugando. Manake wale wameajiliwa. Ndio, na mimi nilikuwa mwenye kuajiliwa. Nilikuwa ndani ya hospitali. Okay. Lakini ubovu kama nilifika kuacha hiyo kazi kwa sababu malipo ni madhaifu. Hakuna malipo kabisa. Kazi ni nyingi lakini malipo ni madogo. Yaani pesa, hela hakuna kabisa. Yaani hata serikali yetu inashindwa kulipa wafanyakazi. Okay. Yaani niliamua kuona kama pale ya kwenda kutumika na sipati kitu, kumbe niache tu nifanye nifanye mambo yangu. Ndio nikaacha. Na ulivyoacha ukajishughulisha na kitu gani kingine? Yaani nina makazi mbalimbali ninayofanyisha. Tasema hapa sisi zaidi tunasema mu français. Tuna mashini ile ya kusaga
Kusaga mahindi nilikuwa nayo. Nilikuwa nauza pikipiki, nafanya transport barabarani. Jioni wananiletea pesa. Nilikuwa nafanya na uchuuzi kidogo, nilikuwa na duka la dawa. Sisi tunaita pharmacy. Basi yale ilikuwa inatusaidia ile duka ya dawa, wakati wanapouzisha tunapata gisi gani ya kuweza kuishi. Okay. Lakini kazi ile ya kidaktari iliacha kwa sababu ya malipo mabaya. Haikuwa nalipa kitu. Unajua kama unatumika kwenye hospitali, kuko ile magonjwa mbalimbali unaweza kaambukizwa magonjwa. Yaani wakati unapoambukizwa magonjwa hasa unatumikia nini? Unafia nini? Hakuna. Na hata serikali yenyewe haitakushughulikia kabisa ya kuona kama ulipata ile magonjwa ndani ya nini ya kazi. Basi niliamua niache ile kazi. Okay. Nifanye kazi yangu kibinafsi. Amen. Na hiyo ndo historia yako kwa kifupi kabla hujaingia kwenye wokovu. Ndio. Sasa tunakuja kwenye maisha yako ya wokovu. Ndio. Uliokoka mwaka gani? Baada ya kuwa sasa unasali kwenye dini ya wazazi, lakini ikafikia hatua ukaona haikusaidii, ukakaa nyumbani mwaka mzima. Ndio. Umesema. Ndio. Baada ya kukaa mwaka mzima, maisha yako ya kiroho ilikuwaje? Maisha yangu ya kiroho, nilirudi nyumbani nikaanza kumuomba Mungu. Yaani kuna siku moja nafasi ambapo nilipotia hiyo mashini ya kusaga mihindi. Kuna mama moja hivi kipofu. Yule mama alikuwa mtu wa kanisa fulani. Alikuwa anaombeana. Tena ana ile kipawa cha unabii. Nilikuwa bado sijafahamishana naye. Na mimi nilikuwa namwambia Mungu, sasa utaniacha hivi pasipo kukutumikia? Na waza ilikuwa mwaka wa 2014. Wakati nilipomuona ule mama, nilimuona ule mama namna gani? Kuna kijana moja aliingia kwenye kanisa moja iko pale karibu yetu ya ndani ya mtaa. Yule kijana wakati alipoingia mule, pasteri wa mule, ule mchungaji wa mule, akatoa Biblia, wakaunguza Biblia. Wakabeba majifu, wakafanya na vitu vingine, wakawanywisha wale watoto. Ya kusema kama watajua maversi ya Biblia, watajua Biblia ndani ya kichwa yao. Yaani kulikuwa kufanya sawa vile kama maarifa. Sasa ule mtoto, ule kijana pale alifaniziwa hivyo, akapata sawa vile kuchanganyikiwa kichwa. Yaani ule mama sasa njoo alitoka kule akakuja kumuombea. Mimi sikuwa namjua ule mama ya ule mtoto. Fasi ambapo mimi nilikuwa ninapanga. Njoo alienda kutafuta ule mama ule kipofu. Jina yake Mama Sara. Akakuja kumuombea ule kijana. Kwa sababu ule kijana alikuwa amekuwa kuchanganyikiwa. Hata mvua kama inanyesha, anakaa chini ya mvua. Mvua inamnyeshea, inaweza mpaka mvua yote inaanza kumwisha na mvua iko tu kifua wazi. Mimi sikuwa najua kitu, nikosikia tu ule dada yetu ananiita, ananiambia jina yake Mama Vero, ananiambia ndugu Marcel, kuya huko mama moja hapa atakuombea. Nikaenda, na wakati nilipofika pale yule mama kaomba, nikamsalimia, tukaongea kidogo, habari mzuri. Akataka kutoka, akasema basi nitaomba Mungu. Yaani maombi mimi nilikuwa nayakamata pale, alisema tu Mungu, tazama huyu kijana. Kadiri anavyoitika tumuombee, basi umpe siku nyingi za maisha, umfanye akue mtu wako, akue mtumishi wako siku moja. Lakini umpe siku nyingi za maisha. Nilikuwa na pesa kidogo, nikatosha hiyo pesa nikampa. Wakati alipoenda, ukapita muda kidogo, sasa alipoenda, nikarudia ndani ya nyumba yangu, nikaanza sasa kufikiria ile mama ananiombea, sasa Mungu wewe unasemaje? Wakati nilipokaa sasa naanza kulala, naanza kuona maonyo. Mungu anakuwa ananiambia kusema kama ule mama aliyekuombea siku ile alisema kama Mungu mpe siku nyingi za maisha, mfanya kwe mtumishi wako. Yule mama ule njoo ambatana naye, na njoo ule atakuonesha njia mimi kunitumikia. Ile ilikuwa ni mwanzo wa wokovu wangu. Ile ilikuwa mwanzo wa wokovu wangu. Yaani nilikosa amani. Wakati napoikaa niko nasikia sasa vile mtu
eko nasema, ananiambia kusema kama yule mama aliyemuombea yule kijana, ambatana naye ule njoo atakufundisha jinsi gani ya kunitumikia mimi. Sasa niko najiuliza kumtumikia, atamtumikia Mungu namna gani? Basi nikapuuzia. Nikaona ni upuuzi tu, ni dhamiri yangu inanikujia. Lakini kukapita mwezi mzima kwanza ukapita. Naenda kumwambia ule mama, ule dada Vero, namwambia mama, wewe uliniletea ule muombezi, lakini mimi nakosa amani ndani yangu. Kumbe hivi inabidi wewe unipeleke kwa ule mama niende nimuone. Basi na ule dada naye Vero akanizungusha sana. Mwezi wote mzima ukafanya nini? Ukaisha. Lakini niko nasikia tu hivyo ndani ya moyo inasema pana mpaka uonane na ule mama. Wakati nataka kuingia ndani ya nyumba yangu wala mchumba yangu nikitaka kuomba, nasikia ile sauti inasema kama nenda mpaka umuone ule mama, njoo atakuonesha jinsi gani unaweza kufanya nini kunitumikia. Ndio. Nikakosa amani, na wakati nilipokosa amani naenda tena kwa ule mama, ule dada yangu, namwambia dada unipeleke. Anakataa miezi 2. Na haikuwa hata mbali. Ilikuwa nafasi tu ya kwanza tu ananipeleka, kisha dakika 13 na tunarudi. Lakini alinihangaisha, kanizungusha sana. Mwezi wa 3 sasa. Kila siku naenda namwambia, kila siku nipeleke kwa huyo mama. Basi siku moja akajitolea, akaniambia basi utanilipia transport. Nikatosha pesa, nikamlipia transport, tukaenda kwa huyo mama. Wakati ulipofika kwa huyo mama, nikamwambia mama, mimi nakosa amani. Kama hivi nakosa amani, ni kusema kama wakati nataka kuomba Mungu kuna nini, niko nasikia sasa vile mtu ananiambia, ase kama unataka kunitumikia, nenda paka kwa huyo mama, njoo atakuonesha njia mimi kunitumikia. Ndio maana mimi nakosa amani. Basi yule mama akashukuru Mungu, akasema asante. Lakini kitu nitakachokuambia wewe hautaweza kutambua kwa sababu ulikuwa katika dini ya kinini ya Kiroma. Lakini hivi unakia katika dini ya Kipentekoste, utajua ile ni wito ambayo inakusumbua ndani yako. Kama ni wito inakusumbua ndani yako, wewe uko mtumishi wa Mungu, yaani utamtumikia Mungu. Basi kadiri Mungu anakuita ukuje tushirikiane pamoja. Kumbe hivi wewe utaanza kuwa nakuja kila wakati, mimi nitakuwa nakushauri jinsi gani tutakuwa tunaweza kutembea pamoja. Ndio. Basi kadiri nilijikuta kama sina kanisa, nilikuwa naingia tena. Kulikuwa wakati weekend wiki mimi natoka naenda kumtizama ule mama, tunaingia maombi. Muombaji sana, tunaomba pamoja. Siku moja akaniambia hivi, hapana, mimi na mchungaji ambaye ananiongoza. Kumbe hivi itabidi na wewe ukuje nikupeleke kwa ule mchungaji wangu. Nikamwambia basi hakuna shida. Gisi Mungu ananiambia nikufuate, nitakufuata mahali popote utakaposema twende. Nikatoka pale, tukaenda kwa ule mchungaji. Yule mchungaji anaitwa Baba Mlengi Johnson. Mtu mwenye kutajika, ni askofu mkubwa, anatajika pale kwetu Kalemi. Anajulikana. Wakati tulipofika pale, mama akamwambia, "Sasa mimi nakuletea huyu kijana. Na huyu kijana kama nakuletea naye, kuna ndani mna wito." Yaani baba akasema, Baba Mlengi akasema hapana, haijakataliwa. Ndugu karibu. Nawaza siku ile alisoma kitabu cha Yeremia. Yeremia, nawaza sura 1 pale, akasema kadiri Mungu yuko anamwambia Yeremia, nakwambia Yeremia, nilikujua. Nilikutambua kabla ukingalikuwa kwenye tumbo ya mama yako. Nikakubariki, nikakutakasa, nikakufanya kuwa safi, nikakufanya mtume mbele ya mataifa. Yaani kama Mungu alikuita, kilicho ndani yako kitafanya nini? Kitafanya kazi. Karibu. Lakini hapa tutakuruhusu kitu chochote, tutakungoja kwanza tukufundishe. Inabidi kwanza ukae chini ufundishwe Biblia. Wakati utakapofundishwa Biblia vizuri, njoo utasimama na unaenda kufundisha watu wengine. Basi ile haikunibeba muda. Nilikaa chini sana nikafundishwa Biblia. Na wakati nilipofundishwa Biblia, kuna wakati tena nilisema kama ninafanya kazi ya mikono. Wakati ninapofanya kazi ya mikono,
Hakukupita miaka miwili ilipita miaka tu miwili karibu mitatu, napata kazi ya kujisaidia kimaisha. Nikatoka nikaenda kutumika kwenye mnaita mashamba tuseme. Wakati nilipofika huko kwenye mashamba upori huko, ndio kwenye huduma sasa ilianza. Huko hakuna mtu mmoja alinituma tena. Nikaanza kazi ya injili. Yaani ilikuwa mwaka wa 2000 na wasa 17. Okay. Kule ndio nilifanya kazi ya injili, nafanya injili, nikapata watu. Siku ya kwanza nilifanya injili, nikapata watu 77. Nikataka kufanya ile maombi, nikaona nisifanye maombi. Pale nikasema nitafanya ibada. Nisikia roho yangu ikaniambia nifanye ibada. Yale watu 77 walikuwa wengi, nikafanya ibada. Watu wakasema tunafurahi jinsi unatuletea dini huku hatukuwa tunaomba. Basi juma ya pili nikapata watu 112. Watu wakaenda wakaongezeka. Yaani mwisho wakanidai wakasema tufanye kanisa. Basi ile wakati ilikuwa naonekana nilikuwa na kazi nalipwa vizuri. Nikabeba makuta yangu ya mimi yenyewe nilikuwa napata ya mshahara wa mwisho wa mwezi. Nikauza amo manjanja, mabati, huku mnaita mabati, manjanja. Okay, nikauza, nikawaambia vijana wapige mabriki, yani matofali. Wakapiga yale matofali, ndio mabriki sisi tunaita briki. Mabriki. Donc ni mu français inaitwa brique. Wakapiga briki, matofali. Kwenda, nikawahudumia, kula, kila kitu. Tukapata briki nyingi, ile matofali nyingi. Na wakati tulipopata, nikusema miezi 3 ya 4, jengo ikaanza kujengewa kanisa. Tukajenga kanisa na nilikuwa na pesa mimi mwenyewe, nikauza mambao ya kutia nini? Tunasema nini? Paa. Kutia paa. Na yani mpaka kanisa ikafanya nini? Ikaisha. Okay. Na hadi mpaka sasa ile kanisa inafanya nini? Iko. Okay. Yaani nilitoka kule kwa sababu ni mbali, mimi siwezi kukaa kule, sikuwa mkaaji wa kule. Niliacha mtu nikamtia pale. Na yule mtu anaendelesha, Mungu anajalia na neema na ile kazi inaendelea. Amen. Ndio ilikuwa njia ya wokovu wangu kidogo kwa kufasiria hiyo. Amen. Mungu akubariki. Ulijikuta umefanya kitu kikubwa lakini ni kwa muda mchache. Ndio. Manake ni Mungu alikuwa anakuhitaji kweli kweli. Sasa maisha yako ya wokovu yamechangia vipi maisha yako ya kawaida? Maisha yangu ya wokovu inachangia maisha ya kawaida. Yaani ni kwa namna gani? Ndio. Maisha yako ya wokovu yamebeba maisha yako ya kawaida ya sasa hivi. Yeah. Kwa kweli kuko tofauti. Kabla sijakuwa bado sijaamini. Sitasema uongo. Kuko mambo mengi imebadilika. Kwa sababu wakati nilikuwa katika kanisa ya Waroma, sasa kusema nilikuwa natumia nakunywa pombe. Ulikuwa unakunywa pombe? Ndio. Nakunywa pombe. Basi niliishi maisha tu kama kawaida ya watu wengine tu. Lakini wakati nilipoamini, sitasema uongo, Mungu yeye peke yake alimekwisha kunibadilisha. Maisha nilikuwa nayo zamani, sio maisha niko nayo. Wala hata pombe yenyewe sikunywi tena, hainifai. Hata unaleta hapa sijui hainibebi muda na sitakunywa, hainifaidi kitu. Hainifaidi kitu kwa sababu wokovu umekwisha kuingia ndani yangu. Okay. Na unaweza ukatuelezea, maana kwa tunavyosikia kwa habari ya historia ya nchi ya Kongo, ndio inavyoonekana ni nchi yenye vita mara kwa mara, haina utulivu. Ndio. Tunatamani kujua vipi kwa habari ya kuabudu, maana kama nchi haina utulivu, watu wanaabudu vipi? Je, wanakuwa na makanisa labda nyumbani au wanaenda kujificha? Yaani natamani kujua maisha ya Wakristo huko, maisha ya wokovu inakuwaje? Kwa kweli Wakongomani wote ni watu wanapenda wokovu.
makanisa ni nyingi, watu wanaabudu tu kama kawaida. Hata ijapokuwa vita ipo, watu wanajikaza kwenda kuabudu na kuombea nchi yetu. Okay. Tunafanya kweli mikutano mengi, maombi mengi, kuomba Mungu abadilishe hali ya